Asante sana kwa kuchagua KTN leo weekend, nasaidia na Damien Evans upande wa lugha ya ishara. Karibu mtazamaji, tunaanza na taarifa ya kuatua moyo na ni kuwa wingu la simanzi limetanda katika kijiji cha Ivumbu, kaunti ndogo ya Mbooni Mashariki, kaunti ya Makueni, baada ya mwanamume mmoja kuoa wasichana wawili wa umri wa miaka 6 na 9 aliyedaiwa kuwabaka. Wananchi waliokuwa na ghadhabu walilazimika kumpiga na kumuua mshukiwa huyo. Tobias Chanji anatufungulia KTN leo weekend. Wanakijiji wa Ivumbu, kaunti ndogo ya Mbooni, kaunti ya Makueni, wametamaushwa na unyama uliomwingia binadamu na kusababisha vifo vya watoto wawili wenye umri mdogo mno. Kulingana na wakazi hapa, wanasema mshukiwa ambaye ameajiriwa kama mfanyikazi wa nyumbani alirauka kwa jirani yake asubuhi na kuwatuma watoto hao wawili kumuita mjomba wao kabla ya kutoweka nao. Tuliamka asubuhi, huyu mfanyikazi hawakuja kwetu, akaambia watoto wamuitie nguo yao. Walipomuita akasema yeye ni mgonjwa, alafu akakaa kidogo, si tukatoka nje tuangalie watoto. Lipotoka hatukuwaona na hatukumuona tena. Tukaanza kutafuta watoto huku, tukatafuta hadi mwendo wa saa 4 hivi ndipo tukaenda kumwangalia huyo mfanyikazi mahali alikuwa, atuambie mahali amepeleka watoto, njuni yeye alikuwa na wao. Baadaye mshukiwa alifumaniwa kwenye kituo kidogo cha biashara cha Ivumbu na kulazimishwa kufichua walikokuwa watoto hawa. Wenyeji wakipigwa na butwa baada ya kupata miili ya wawili hao kwenye chumba chake cha kulala. Akauliziwa watoto pali wako, akasema yeye ajui, akaambiwa akuje afungue mlango, akasema hana funguo. Sasa watu wakakasirika, wakaita polisi. Vile polisi walikuja walioji huyo kijana, na kijana akakataa kusema chochote. Sasa ndio walimchukua wakamleta kwa nyumba. Kufika wakamwambia afungue mlango, akakataa. Raia wakakuwa na hasira, wakaamua kuvunja ile mlango. Ndio kijana alishikwa, funguo zikapatikana kwa mfuko. Kufungua tukapata watoto wako hapo, amewabaka na akawaua. Mmoja alikuwa amenyongwa na akafungwa na mfuko. Aidha polisi walizidiwa nguvu, ila raia waliokuwa na ghadhabu walimpiga kitutu na kuteketeza mwili wa mwenda zake. Alikuwa na pingu na polisi walikuwa mengangana vile wawezalo kumzuia, lakini kwa sababu ya ile pressure wananchi walikuwa na, hata polisi wenyewe wamepata maumivu kidogo ya kugongwa na mawe. Wakazi hapa walielezea kutamaushwa kwao na tukio hilo. Vizuri sana wale watu ambao wanaajiri watu eneo hili, ama mtu akiajiri mfanyikazi aweze kumuelewa ye ni nani, ametoka wapi, kwao ni wapi na anataka nini, sababu tumekuwa watu wengi sana hata wamuelewi kabisa. Miili ya watoto hao imepelekwa katika hifadhi ya maiti ya Tawa, huku mabaki ya mshukiwa yakipelekwa katika hospitali ya rufaa ya Makueni. Naam, unyama ulioje huo mtazamaji umemuingia binadamu. Lakini chama cha Wiper kimeandikia barua tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC baada ya kuibuka kuwa ripoti kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka amechujwa kwenye kinyang'anyiro cha